Na mtazamaji wa Kenya kutoka sehemu ya Eldoret hapa nchini Kenya, siku ya leo imewalazimu kuingia kwenye maandamano kwa sababu sasa serikali ya William Samoei Ruto inazidi kuwanyanyasa, kwa sababu ni siku chache tu tuliona ya kwamba seneta wa Uasin Gishu County mheshimiwa Jackson Mandago alikuwa amehusishwa kwenye sakata ya ufisadi ambaye ulihusisha zile pesa ambazo wanafunzi walikuwa wamechanga ili wakaendeleze masomo yao kule ugaibuni Finland na Canada, lakini pesa zao ziliweza kupotelea mikononi mwa huyu seneta Jackson Mandago. Licha na kukamatwa na kupelekwa hadi kotini, lakini hayo yote hayakufua dafu, na Wakenya sasa bado wanaendelea kulilia serikali ya William Samoei Ruto, na ndio manake wako kwenye maandamano siku ya leo, kwa sababu kuna mwingine ambaye anaitwa Judy Chipchirchir ambaye pia anahusika kwenye hizi sakata za ufisadi kuwalagai Wakenya kutoka kule upande wa Eldoret, na sasa wanataka cabinet secretaries watatu waweze kufutwa na William Samoei Ruto, na pia waziri wa mambo ya nje mheshimiwa Alfred Mutua pia ameweza kutajwa kwenye hii sakata ambayo inafanya hao Wakenya waandamane siku ya leo. Na kama unavyoona hapo kwa screen yako mtazamaji, Wakenya tayari hapa wako serious kabisa na haya maandamano, na wanalilia hii serikali ya Kenya Kwanza hili iweze kuwasikiza, kwa sababu walagai wamekuwa wengi kutoka kule upande wa Eldoret.